Never. Makosa likuaga wa kwanza pale nyonyo waridhe. Tafasha. Ni bogi la wale marijekti ni kakuwabia. Kamu jeshi yake kadino. Makosa, makosa. Cheki. Boy guy. Maskini. Ruololoe. Mamaskatia nuka cheki ni ade. Pamoja na Komanda Plus wale mamaskatia wegine wote. Cheki mabo. Na kuwabia kumbe wali nyuli ustaili. Mwarolaku. Right. Nisemi ya kwanza. Bado. Na kuambia hapa la female musketeer. Yazidi Bambanari.